Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Tunaendelea na darasa la kusudi na tayari tumesha toka mbali kidogo. Kwa hiyo kama ukufuatilia, tuna audio, tuna video zaidi ya 15. Kama ukufuatilia, ninakushauri ukazifuatilie YouTube. Na tulikuwa tunaangalia pointi ya 10, mambo muhimu ya mambo ya kufahamu kuhusu kusudi. Pointi ya 10 nikasema kusudi lako lina uwezo wa kung'arisha au kubadilisha jina lako. Na nikasema siku zote kusudi napaswa kuconnecti na kile na jina lako. Kusudi lako napaswa kuconnecti na jina lako. Na nitoa mfano, nikisema Suleiman, kila mtu atawaza yule mwenye hekima aliyewahi kuishi. Nikisema Tyson, kila mtu atawaza aliyepigana ngumi. Nikisema Evander, mara nyingi kila mtu atawaza hivyo. Japo hakuna Tyson mmoja, wako wengi, lakini wote tumeconnect pale kwa sababu kuna kitu alikifanya kikaconnect na jina lake. Nikisema Messi, kila mtu atawaza mchezaji. Nikisema Ronaldo vile vile. Nikisema Mwakasege, kila mtu atamwaza Mwalimu Christopher Mwakasege. Kwa nini? Na kila mtu atawaza neno la Mungu, mwalimu wa neno la Mungu. Kwa nini? Japo Mwakasege wako wengi, lakini kuna namna mmoja atakuja. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna amelitumikia kusudi lake na limeconnect na jina. Na pointi moja wapo ya muhimu sana, hawa watu wote atuwafahamu kwa elimu zao. Tunawafahamu kwa kile walichokifanya. Nikisema tukienda kwenye elimu, nikisema profesa, hakuna jina litakuja. Labda kama una ndugu yako profesa ndio atakuja. Lakini nikisema doctor mwenye PhD, utashangaa hakuna linalokuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kusoma kuwa profesa sio kusudi. Kusoma kuwa doctor sio kusudi. Isipokuwa ni nini unakifanya. Sasa usije ukanielewa vibaya, haina maana elimu ni mbaya, lakini moja ya kusudi kubwa la elimu ni kulifanya kusudi, kuliishi kusudi kuwa bora. Kwa mfano, kuna mtu ambaye kusudi ambalo anapaswa kulitumikia ili alitumikie kwa ubora linamtaka asome mpaka kiwango cha uprofesa. Kwa hiyo akipata akisoma mpaka kiwango cha kuwa profesa, atalitumikia kusudi lake vizuri. Kwa hiyo mtu hatajulikana kwa sababu ni profesa. Jina lake halitang'aa kwa sababu ni profesa. Litang'aa kwa sababu ni profesa ambaye amefanya kitu cha kwake cha kusudi. Kwa sababu wako maprofesa wengi, lakini kitakachomtofautisha sio profesa, kitakachomtofautisha ni lile kusudi. Na ndivyo ilivyo pia kwa mtu labda PhD. Kuna mtu ambaye kuna makusudi ambayo ili uyatumikie kwa usahihi zaidi unahitaji usome kwa kiwango cha PhD, alafu pale na utajua tu moyo wako utakuwa unakusukuma kufanya. Mtu kama mimi huwezi kunishawishi nisome sijui kuwa profesa, siwezi, kwa sababu ninacho kusudi langu alihitaji mimi kuwa profesa. Labda tu kama niwe natafuta kitu kingine, natafuta jina fulani kuitwa profesa, lakini mimi kusudi langu alinihitaji kuitwa profesa. Kwa hiyo sioni sababu ya kuwa kusoma mpaka kufikia hapo. Kusudi langu linahitaji elimu fulani ambayo nimeifanya. Kwa hiyo ninaweza kuendelea kulitumikia kusudi langu. Sioni haja ya kurudi kule tena kwenye shule ya aina hiyo. Lakini kuna mwingine kusudi lake linahitaji elimu fulani. Lakini pointi yangu iko wapi? Hao watu wote niliowataja, nimetaja Tyson, nimetaja Evander ambao ni wapigana ngumi waliofanya miaka ya nyuma, nimetaja Ronaldo, nimetaja Messi, okay, labda naweza kumuongeza wa basket, labda Michael Jordan. Nimetaja pia kwenye upande wa injili, nimetaja Mwalimu Mwakasege na wengine wote, wengine wengi ambao tunaweza kuwataja. Hao watu wote atuwafahamu kwa elimu zao. Aujue elimu ya Messi, aujue elimu ya Ronaldo, atujue elimu ya Mwalimu Mwakasege. Lakini tunawafahamu kwa makusudi yao. Kwa hiyo maana yake nini? Kusudi lina nguvu kuliko elimu. Kwa hiyo bila kujali uko na elimu gani, tafuta kujua kusudi lako. Alafu anza kuliishi kusudi lako. Kama ni elimu, iongezee kutokana na kusudi lako. Fanya elimu ambayo
itakufanya kuwa bora kwenye kusudi lako. Ndio maana ni muhimu sana hata watoto wetu tuwasaidie kujua makusudi yao. Mimi namshukuru Mungu, kuna baadhi ya watoto wangu tayari wamejua na nimejua, lakini pia na wao wamejua. Kwa hiyo ile itamsaidia hata anapofanya maamuzi ya kuchagua asome nini, chuoni asome kozi gani, itamsaidia kwa sababu elimu ili iwe bora ni ili ifanye kazi kwa mtu, ni elimu ile ambayo itampelekea mtu kufanya kile ambacho ameumbwa kufanya. Nina watu nawafahamu tulisoma nao kozi moja computer science, na baada tu ya kutoka pale ni kama kuna wakati alikuwa anajitafuta, ndo akafanya kazi mwaka mmoja. Baada ya hapo kitu anachofanya akihusiani kabisa na computer science kabisa. Kuna watu ambao wamesoma udaktari wa binadamu, lakini tangu ametoka hajawahi kufanya udaktari wa binadamu hata siku moja. Maana huyu mtu kama angegundua mapema, inawezekana kuna kitu kingine angekisoma kingemsaidia zaidi kwenye kusudi lake. Kuna watu ambao unajua kabisa amesoma kitu fulani, lakini kusudi lake aliendani kabisa na kile amesoma kile, kwa sababu labda mfumo umemtemea kule kwamba wewe kasome ualimu, wewe kasome sijui biotechnology, wewe kasome sijui computer science, wewe kasome udaktari, kwa sababu tu ya ufaulu wake kwenye kombi aliyosoma, kwa ufaulu wake umemtema mahali fulani. Lakini kiuhalisia yeye sio mtu wa kusudi ile. Huyo mtu atapoteza muda kule, atasoma kweli, atamaliza, anaweza akapata na cheti kizuri, lakini hatatumia kabisa kile ambacho amekisoma. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu, kama una nafasi ya kumsaidia mtu kujua kusudi mapema kabla ya uchaguzi wa elimu, mfanyie hivyo. Na kama we ni mzazi, usimlazimishe mtoto kusoma kitu ambacho sio kusudi lake. Kwa sababu kwanza mtu akisoma kitu ambacho sio kusudi lake, akitamsaidia kwenye kusudi na akalazimishwa kukifanyia kazi, hao ndio wale watu wasio bora. Kama ni daktari, sio daktari ambaye ni wa kusudi. Yaani sio mtu ambaye ni kitu cha ndani yake. Huyu hao ndio wale madaktari unajiuliza, mbona huyu daktari au mwanajeshi? Kwa sababu namna anavyokutreat, uoni kabisa huruma ya kidaktari. Kama ni nesi, ndio wale manesi ambao unajiuliza, hivi nesi gani anakuwa mkorofi hivi, anajibu ovyo na vitu vya aina hiyo? Kwa sababu gani? Wengi wanaingia kwa sababu ya kutafuta hela. Hatupaswi kufanya maamuzi ya shule na elimu kwa sababu ya kutafuta hela. Tunapaswa kufanya maamuzi kwenye elimu ya kwa sababu ya kusudi. Kwa hiyo kusudi lako, kusudi lako litaling'arisha jina lako. Kusudi la elimu ili iwe na faida ni pale ambapo itatumika kunoa kile ambacho mtu amebeba, kunoa kusudi lako, kunoa kilichoko ndani yako. Your purpose and kusudi lako kilitakupa jina jipya. Kusudi lako litakupa jina jipya. Ndio maana unaona Yesu anaitwa Mwokozi. Mwokozi sio jina, mponyaji sio jina, lakini kuna namna aliitumikia kusudi lake mpaka lile kusudi likampa jina la Mwokozi. Na ukiangalia uone Yesu akihangaika kulisafisha jina lake, akihangaika kulipromote jina lake. Hatupaswi kuwa busy na kulipromote jina, kupromote majina yetu. Uwe busy na kulitumikia kusudi. Wakati unaitumikia kusudi, kusudi lako litalikuza, litalipromote jina lako. Yesu alikuwa busy kulitumikia kusudi lake, kusudi lake likakuza jina lake. Biblia inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote na kando kando. Unapolitumikia kusudi lako na kuliishi kusudi lako kwa uaminifu, kusudi lenyewe litasababisha habari zako kuenea. Kuna namna tu kusudi litakutangaza. Kama unauza kitu fulani, fanya hicho kitu kwa uaminifu sana. Uza kwa uaminifu. Akisha unakijua vizuri, labda huko mbele nitaongelea hivi tu. Unapofanya kwa uaminifu na kwa bidii zote, na kitu ni kitu chako cha kusudi, utashangaa baada ya muda kile kitu kitaanza kung'arisha jina lako, kitaanza kukuza jina lako, sababu jina na kusudi vina connect. Jina lako linapaswa kuhusishwa na kusudi lako. Unahitaji kujiita majina mengi, unahitaji kulijua kusudi lako. Huwa naambia watu ukigundua wewe una huduma gani, usihangaike na jina. Tusihangaike na majina. Mwalimu wa kimataifa, sijui mwinjilisti wa kimataifa,
mtume na nabii wa kimataifa, sijui nini. Usihangaike na title, hakuna shida kwenye title kabisa, hakuna shida, lakini tafuta kujua mwalimu kazi yake ni nini, kusudi hasa la kwangu ni nini, mwinjilisti kazi yake ni nini, alafu natakiwa nilifanye kusudi langu, nifanye kazi yangu kama mwalimu. Nikifanya kazi yangu kama mwalimu, kazi yangu itanipa jina. Uhitaji kujibandika hapa, bandiko linasema mimi ni dereva wa kimataifa. Endesha gari vizuri, endesha kwa ubora. Kwa kadri unavyoendelea kuendesha, unavyoendesha vizuri, ndivyo ambavyo kwa kadri ambavyo jina lako litakuwa, kwa kadri ambavyo jina lako litakuwa, na ndivyo ambavyo inavyokuwa kwenye kusudi. Kwa kadri unavyolitumikia kusudi lako, ni kwa kadri ya ambavyo kusudi lako litaendelea kukungalisha na kukupa jina na kukufanya kuwa mtu mkuu. Hatu watu wakuu kwa kutafuta ukuu, tunakuwa watu wakuu kwa kutumikia vile ambavyo Mungu ametupa, na kila ambacho Mungu amempa mtu kina ukuu ndani yake. Ndio maana Biblia inasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Kila mtu ana ni global personality ndani yake, kusudi ni kubwa. Kusudi siku zote huwa ni kubwa sana, kusudi lina ukuu. Ndio maana Biblia inasema zaeni mkaongezeke, akawaambia, akamwambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitawala na kuimiliki. Kwa hiyo unaweza kuona ukiendelea kutumikia kusudi lako, kile kilichokuwa ndani yako kitaanza kuongezeka, kitajaza nchi, kwa sababu kila mwenye kusudi ni global personality, ni mtu ambaye mguso ule ukiendelea kutumikiwa na kukuzwa utaenda kugusa dunia nzima, kwa sababu Mungu ni mkuu, anatengeneza watu wenye ukuu ndani yao, wanatengeneza watu wenye makusudi makuu. Ninaamini umenielewa na umefuatilia vizuri. Mungu akubariki sana. Nilikuwa ninasema kwenye hii pointi, kusudi lako litaling'alisha jina lako. Hakikisha unalitumikia kusudi lako kwa uaminifu, na jina lako litakuwa, jina lako litakaa, litang'aa. Lengo sio jina, lengo ni kusudi. Usahau hapo. Lengo sio jina, lengo ni kusudi. Lakini uwezi kutumikia kusudi lako afu kusudi. Wewe uko busy na kusudi, kusudi liko busy na kung'alisha. Uwe busy na kusudi, kusudi itakuwa busy na kung'alisha. Kama ni biashara, uwe busy na ufanye uaminifu kwenye ile biashara yako. Biashara italikuza jina lako. Itafika mahali wakiitaja jina la biashara ni kama wamekutaja wewe. Wakikutaja wewe ni kama umetaja biashara yako. Mungu akubariki sana. Nitaishia hapa kwa wakati huu. Nitakapokuja tena tutaendelea kwenye pointi inayofuata. Na kwenye pointi inayofuata nitaongelea namna ambavyo shetani hamtafuti mtu, bali anatafuta kusudi alilobeba mtu. Ubarikiwe sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel ili kila na kubonyeza kile kitufe cha notification cha kengele, ili mara zote tunapopandisha masomo uweze kuwa unapokea masomo na unapata notification. Asante. Mungu akutunze na akujalie kulijua kusudi lako. Tuko kwenye darasa la kusudi. Asante. Barikiwe.